the spring of all my calm. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa sababu ya mao. Ninakushukuru kwa sababu ya siku ya 8 ya leo, Jumatano ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 7. Ninakushukuru kwa sababu ya kibali chako wewe Mungu umeweza kukitenda. Katika maombi haya tuna kila sababu ya kulishukuru jina lako. Tuna kila sababu ya kulihimidi kwa sababu ya nguvu yako. Tuna kila sababu ya kulitukuza kwa sababu ya nguvu yako. Wewe Mungu mwenye mamlaka yote, Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi toka tarehe 1 ya mwezi wa 7, na leo zikiwa ni siku 8 ndani ya mwezi huu wa 7. Baba, umeweza kutuwezesha na kutulinda. Baba, umeweza kutuwezesha na kutufunika. Wewe ni Mungu mwenye nguvu sana. Wewe ni Mungu tendaye mambo makubwa. Tunalibariki jina lako katika mwezi wa Change Our Mind. Baba, umeweza kujitukuza. Baba, umeweza kuonekana. Ninakushukuru kwa sababu ya mguso wako. Ninakushukuru kwa sababu ya kibali chako. Umeweza kutunyeshea mvua ya ushindi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Jumatano ya leo. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Umetuwezesha katika kazi ya matofali. Mungu umeweza kuonekana. Baba, umeweza kuonekana juu ya washindi wote. Baba, kwa sababu ya kibali chako, ninakushukuru kwa sababu ya mwingiliano wako. Ninakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Ninakushukuru kwa sababu ya kibali chako. Baba, umeweza kuonekana. Baba, umeweza kutufunika. Umekuwa nasi ukitulinda. Umekuwa nasi ukitufunika. Wema na fadhili zako ni za milele. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kibali hiki. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako katika madhabahu ya washindi. Wewe Mungu umeweza kujithibitisha. Wewe Mungu umeweza kuonekana katika jina la Yesu. Umeonekana ukisimama nasi. Umeonekana ukitutia nguvu. Wewe Bwana majeshi, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya kibali chako, kwa sababu ya nguvu zako. Wewe mfalme wa wafalme, Baba, bendera yetu ya wokovu, tunakushukuru kwa sababu ya mwingiliano wako, ya mamlaka yako, ya kibali chako katika madhabahu ya washindi. Baba, tunakushukuru. Wewe utendaye mambo makubwa. Wewe usababishaye yale yasiyowezekana yakawezekana. Baba, nakushukuru kwa kututia nguvu katika hatua zetu, kututia nguvu katika kazi za mikono yetu, kututia nguvu katika jina la Yesu. Baba, nalihimidi jina lako. Baba, nalisifu jina lako. Wema na fadhili zako ni za milele. Nguvu zako ni za milele. Wewe Mungu unayetenda mambo makubwa. Wewe Mungu unayefanya ishara kubwa. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mwingiliano wako, kwa sababu ya nguvu yako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Siku ya 8 ya leo tumechange maindi zetu. Tumetoka katika uovu, tumeingia katika safina. Namba 8 ni namba ya kuingia. Namba ya kuingia katika mawazo yaliyo sahihi. Namba 8 ni namba ya kuingia katika mawazo mazuri, katika mtazamo mzuri. Nuhu akaingia katika mtazamo mzuri, katika mawazo mazuri, akakomboa yeye na watoto wake. Baba, nasi tunaingia katika mtazamo mzuri, tunaingia katika baraka. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mamlaka yako. Tumetoka katika bonde la kukata maneno. Tumetoka katika bonde la kuondosha baraka zetu. Tumeingia katika mtazamo mpya. Tumeingia katika mtazamo mpya. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, wewe ni mfalme wa mfalme. Baba, wewe ni Bwana majeshi. Bwana majeshi, wewe ni Mungu unastahili sifa. Wewe uliyesimama katika nchi ya Misri ukawatoa wana wa Israeli katika utumwa. Nasi tumetoka katika mawazo mabaya. Nasi tunatoka katika mawazo mabaya. Tunaingia katika mawazo yaliyo sahihi. Tunaingia katika haki. Tunaingia katika ustawi. Tunaingia katika kuneneka. Tunaingia katika
katika raha yetu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mika 2:10 mstari wa 10 umesema kwamba na tutoke mahali ambapo sipo raha yetu, tutoke katika mawazo mabaya, tutoke katika mtazamo mbaya, tuingie sawa sawa na mwanzo. Nuhu akaingia yeye na watoto wake katika amani, katika uzima, nasi tuingie katika furaha yetu, tuingie katika mawazo yaliyo sahihi. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, katika neema yako iliyo kuu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kuendelea kutamalaki, ya kuendelea kuachilia mito ya neema, mito ya baraka, mito ya mguso, mito ya ushindi, mito ya kibali, mito ya ushindi kwa jina la Yesu Nazareti. Tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Mfalme, mwamba wa wokovu, tunakushangilia wewe Mungu usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa milele na milele. Tunakushangilia, hakika wewe ni Mungu, uko mahali hapa, uko nasi kila itwapo leo, kila itwapo leo uko nasi, kila itwapo leo uko nasi katika madhabahu, katika ufahamu wetu uko nasi, katika macho yetu uko nasi, katika kinywa chetu uko nasi, kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kibali kikubwa. Baba, nakushukuru kwa sababu unabadilisha mitazamo yetu iliyokuwa mibovu, mitazamo yetu iliyokuwa kinyume, mitazamo yetu iliyokuwa kinyume. Baba, tunaingia sawa sawa na neno lako, tunaingia. Nuhu akaingia katika safina, nasi tunaingia katika mtazamo mpya. Likalaba shekendelebo sakanda liandaraba sekendeleba likalaba sakandaba liandaraba sakandaba. Tunatoka mahali ambapo sipa raha yetu, tunatoka mahali ambapo sipa haki yetu, tunaingia mahali ambapo nipa haki yetu. Nuhu akaingia na wake zake, Nuhu akaingia na watoto wake, Nuhu akaingia katika safina mahali pa raha yake, nasi tunaingia, nasi tunaingia, nasi tunaingia, nasi tunaingia na watoto wetu, tunaingia na watoto wetu, tunaingia na haki zetu, tunaingia na wazazi wetu, tunaingia. Likalaba shekendelebo liandaraba sakandaraba likorobobobo shakandaraba. Tunaingia mimi na mke wangu Lydia, tunaingia mimi Apostle Yohana na Lydia mke wangu, tunaingia katika haki yetu, katika ushindi wetu, katika mawazo mapya. Likorobo shakandaraba liandaraba sekendeleba likalaba sekendeleba likorobobobo shakandaraba. Tunaingia ndugu zetu, tunaingia, tunamuingiza Jennifer, tunamuingiza Nastella, tunamuingiza Baba, tunamuingia Flora, tunamuingiza katika amani, tunamuingiza katika ubora. Dominiki tunamuingiza, Stefano ongeza mgongo, tunamuingiza katika jina la Yesu. Efrahimu tunamuingiza, Emmanuel Elasto tunamuingiza, Samueli tunamuingiza, Rebeka tunamuingiza, Agnesi tunamuingiza, familia za Rebeka, familia za Agnesi tunamuingiza, familia ya Justina tunaingiza, Stefano wa Justina tunamuingiza, Neema tunamuingiza kwa jina la Yesu Nazareti. Neema wa Nyakasiku na Neema wetu wa Kaduda tunamuingiza, Ebeneza tunamuingiza, Blessed tunamuingiza, Joshua tunamuingiza kwa jina la Yesu Nazareti. Tunawaingiza washindi, washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Igendelesi tunamuingiza, Rosi tunamuingiza kwa jina la Yesu Nazareti. Baraka wa Stefano tunamuingiza, Stefano tunamuingiza kwa jina la Yesu Nazareti. Dorcas tunamuingiza kwa jina la Yesu Nazareti. Gaudesia tunamuingiza kwa jina la Yesu Nazareti. Tunamuingiza katika neema yako, tunamuingiza katika ushindi wako kwa jina la Yesu Nazareti. Tunawaingiza washindi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tunawaingiza washindi,
tunawaingiza katika Yesu, tunawaingiza katika neema, tunawaingiza katika ubora, tunawaingiza katika ushindi, tunawaingiza katika mamlaka, tunawaingiza katika ushindi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa damu ya mwana kondoo tunawaingiza katika ushindi, washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Tunawaingiza katika kijito kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, mke wa Samueli tunamuingiza Rachel kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana majeshi. Tunawaingiza washindi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaingia sisi na haki zetu, sisi na watoto wetu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaingia kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaingia sisi na watoto, tunaingia kwa jina la Yesu, sisi na kanisa kwa damu ya mwana kondoo. Washindi wote waliopo Kaduda, waliopo Katoro, waliopo Mwanza, waliopo Kahama, Msafiri tunamuingiza kwa damu yako Yesu Kristo. Tunawaingiza Jafeti, tunamuingiza katika neema yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Samueli wa Mererani tunamuingiza katika ubora wote, katika amani. Likalama shekindele Mungu sakandara, likalama sekendele Mungu shakandara baha, biandalama sekendi baha, likalama sekendaba. Tanzania yetu tunaingiza katika ushindi, tunaingiza katika amani, tunaingiza katika mtazamo mpya, mawazo mapya. Likalama sekendele baha. Viongozi wetu wa nchi tunamuingiza rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunamuingiza na makamu wa rais Emmanuel Nchimbi, tunamuingiza na waziri wetu mkuu Mwigulu Nchemba, mawaziri wetu wote, wabunge wetu, wakuu wa mikoa wetu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunawaingiza wenye viti wetu wa serikali za mitaa, mwenyekiti wetu wa kijiji cha Kaduda Yohana, tunamuingiza kwenye amani, tunamuingiza kwenye ushindi, tunamuingiza kwenye mtazamo mpya. Likalaba shekele Likalaba sekendele Mungu shakandra, likalaba sekendele Mungu shakandra, likalaba sekendele baba shaka, likalaba Mungu sakandra. Tunawaingiza kwa jina la Yesu, tunawaingiza kwenye ushindi, tunawaingiza kwenye amani, tunawaingiza safina ya mwezi wa 7, safina ya change our mind. Tunaingia tukiwa salama, tukiwa na haki zetu, tukiwa na baraka zetu. Likalapa shekendele maha, biandaraba sekendele maha, likalama sayandara maha. Tunamuingiza Meresiana wa Mapanda katika jina la Yesu. Tunawaingiza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yeye na familia yake tunaichovya kwenye kibali, tunaichovya kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza za kututoa katika mawazo mapya, katika mtazamo mpya kwa jina la Yesu, tunajivulisha huo mtazamo wa kale, mtazamo wa mabaya, mtazamo wa hasara, mtazamo wa mauti kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, wewe ni Jehova Nisi. Baba, wewe ni bendera ya wokovu. Baba, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kibali kipya, kwa sababu ya neema mpya, kwa sababu ya kibali kipya, kwa sababu ya nguvu mpya. Tanzania, mitume na manabii tunawaingiza katika amani yako, katika mtazamo mpya, kuacha uharibifu, kuacha maneno yasiyofaa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunawaingiza wachungaji katika neema yako, katika nguvu yako, kutoka katika hali ya kupishana, kutoka katika hali ya magomvi, hali ya kisiasa. Tunaichomoa siasa kwenye huduma ya Mungu, tunachomoa kwa Yesu kila siasa iliyojipenyeza kuharibu wokovu, kuharibu utakatifu. Tunaichomoa siasa katika makanisa, tunachomoa siasa. Si mahali pake. Kanisa ni eneo la kimungu, kanisa ni sehemu takatifu. Yesu akaharibu, akavuruga
lugha. Waliokuwa wameweka siasa akawatimulia mbali. Waliokuwa wameweka kanisa kuwa mlango wa biashara aliwatimulia mbali. Nami nasimama sawa sawa na neno la Yesu Kristo, kuchomoa siasa kwenye nyumba ya Mungu, kuchomoa maneno mabaya, kuchomoa uchonganishi, kuchomoa fitina, vurugu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila waletao vurugu, waletao siasa katika nyumba ya Mungu, kwa jina la Yesu ninaichomoa kwa damu ya mwana kondoo.